Mimi naitwa Emperor kutoka Kibera. Mimi nimetoka Kibera huko kwote. Nikikujia unga ya Omondi hapa. Na unaona sasa saa hii tumefika hapa, hapa ni City Stadium. Kufika City Stadium, tunapata Subaru zimejaa hapa na miti za jembe. Maaskari wote Kenya wameletwa hapa juu ya unga. Hizo ni gani tena hivi? Tutakula hiyo tiagas ama tutakula nini? Tutakula hiyo tiagas. Friday. Majamajo. Majamajo. Tuko na hasira ile mbaya. Unga ndio hizi. Unaona? Wamekata kutupatia unga jo. Tuko na hasira. Tini mavijana jo. Tupewe unga. Angalieni unga ndio hizi jo. Wamekata kutupatia unga mbona? Kwani hizo unga wanakupatia wanapeleka wapi? Wanapeleka unga wapi? Ukweli. Wanapeleka unga wapi? Kwani wanapeleka unga police station? Atuambie tu kweli. Unga inaenda wapi na unga tumeletewa? Basi swali ni moja. Wamekataa ili komoda situlete unga. Waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga basi hapa tupewe. Kama wataki ya Erikomondi tupewe, waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga yake. Unaona? Juu hatuwezi ishi hivyo. Hii ni Kenya gani jo? Bidhaa imeenda juu, kila kitu iko juu. Sisi tunataka unga. Unga ikam jo. Shukran jo. Ona, Erikomondi ni Mkenya, si ndio? Sisi ni Wakenya na Erikomondi ni Mkenya na ni youth kama sisi. Huyu ni mtu amejitolea kukuja kutupea unga kama Mkenya. Hao askari bado ni Wakenya. Au kams, mnaweza pinga Mkenya mwenzetu? Hiyo ni gani? Hizo ni gani? Mnazuia Mkenya mwenzetu kukuja mwenye amejitolea kukuja kutupea unga. Mnamzuia. Unga tunataka unga. Tunangojea unga hapa hivi ama tuwatupe hizo tia gas tukule. Hivyo ndio tunataka. Kama Santeni. Wanitia gas tunataka kukula, tukuli unga. Aseme. Aweke vitu hadharani. Sisi hatutaki tia gas. Tunataka unga. Na tuibi mtu wangwana. Mtu asiibia mtu simu hapa. Kweli. Hakuna kuiba. Hakuna mtu anaibiwa. Sisi tuko hapa loyo. Tunataka tu unga peke yake. Na mtu mwingine mwenye ako na roho kama Erikomondi alete zingine. Alete. Tunaomba kila mtu ajoin Erikomondi. Kwa hii safari. Sababu hii ni safari ya kuokoa wananchi. Na nikusaidiana sisi wote. Kabisa. Ndio hiyo tunataka kabisa tusaidiane. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii Kenya si ati ya matajiri na maskini tuende wapi? Mungu wake aliye juu. Atuangalie wakubwa wote. Awapatie neema.